Odinga atua Mombasa kuendeleza mikakati yake ya kupanga maandamano Julai 7. Karibu chidi cho kituo chako nambari moja cha Kinyani Media ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali zidi kupiga subscription. Kinara wa muungano wa Azimio moja wa ni Kenya ameweza kutua maeneo ya Mombasa ukipenda Coast kuendeleza mikutano ya muungano wa Azimio la Umoja wa ni Kenya pamoja na chama cha ODM, huku akiwa mbioni kuweza kutayarisha maandamano mnamo tarehe 7 Julai mwaka 2023 kuweza kupingana na bajeti mpya ya mwaka 2023-24 ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuitia sahihi mnamo siku ya Jumatatu. Odinga, kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa na Seneta Hamida Kibwana, anaeleza kwamba Odinga ameweza kutua jijini Mombasa kwa minajili ya mikutano ya Azimio moja wa Kenya pamoja na mkutano wa chama cha ODM kuja kusungumzia jinsi ambavyo watakuwa wanaongoza maandamano hapa nchini pamoja na kuweza kukusanya sahihi, yani ukipenda signatures, ambazo zitaweza kumfanya Ruto kuwa on toes, kupunguza harama ya maisha hapa nchini pamoja na kuweza kushusha ushuru mkubwa ambao ameweza kutia sahihi ambao utaenda kuwalemaza wa Kenya kabisa kuanzia tarehe 1 Julai. Kumbuka kwamba mnamo siku ya Ijumaa pia tarehe 30 bwana Raila Odinga anatazamiwa kuja kutua maeneo ya Umabei kuja kufungua Raila Odinga Stadium ambayo imeweza kujengwa na kaunti ya Umabei chini ya mama Gladys Wanga ambaye ni gavana wa jimbo hilo. Tutakuwa maeneo ya Umabei siku ya Ijumaa kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini sasa hivi Odinga yupo mbioni kuendelea kupanga mikakati ya maandamano kutoka mjini Mombasa siku ya Alhamisi tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2023. Ijumaa tupatane Umabei.